Na tuishwa na wapanga kapa ni kaukwa. Kaukwa pate alliance yuko. Kafaza kari filokusumina chao kari ya. Tu alitamfia kafaza. Hapa nombapa. Tulifiru mpani zambia forward. Imunga mwafiro kupoka ichi panikuli mouse. Abantu watatufi groundi. Uyucha ama Amerika na mouse. Watuse mbindi. Imunga mwatusa government imwe. Hapa we are here to stay. Kani ya mkachasu. Hapa we are here to stay. Fimbo poke imwale umfo. Muno mpeta uke. Ufike. So mulole refye. Ifi wale wachao na babu umana abashitashani. Nomu tuwe ne nsekete. Shishi mwa PF museke nsekete. Kwa la wakwete nsekete. Lewa leto bama pi. Murusakeru bari wa minister. Nomu bama pi tobe nile tu. Very fit and safe and sound. Uvi munga naka. First, abandira nana benawa. Imu mulu wapesa. Sini sawa kuna kupeta uke ise. Uyu muntu aliche fit. Tamula ndira panu pa peta uke uyu. Aliche buino. Sala mamenye weko aliche buino uyu muntu. Tamula ndira. Muntu waka ere. Muntu watu. Kenzo mwa meeting ya leo. Tuna meeting ya leo. Mwosi ya tatu. Kumana na wanto wa UPND. Takumana na ere uyu muntu. Yali mamenye ndani. Ala kwa chani muntu. Hii hapa mufikiri hapa. Mpani Fimbo poke. Kana tuishwa na wapanga kapa ni kaukwa. Kaukwa pate alliance yuko. Kafaza kari filokusumina chao kari ya. Tu alitamfia kafaza. Hapa nombapa. Tulifiru mpani zambia forward. Imunga mwafiro kupoka ichi panikuli mouse. Abantu watatufi groundi. Uyucha ama Amerika na mouse. Watuse mbindi. Imunga mwatusa government imwe. Hapa we are here to stay. Kani ya mkachasu. Hapa we are here to stay. Fimbo poke imwale umfo. Muno mpeta uke. Ufike. So mulole refye.